ni kila mmoja wetu kuhakikisha ya kwamba tunatambua nini kinakwenda kufanyika kwenye uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hiyo nitakachoongea hapa kitakwenda kutupa mwanga wa nini ambacho kinakwenda kufanyika. Ili mtu aweze kumchagua rais au mbunge au diwani, lazima awe ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na hiyo naomba msikilize, maana sitaweza kuzunguka kwenye mashina 176 ya kata hii, kwa sababu tuna wiki moja ya kutoa ile elimu kwa wananchi kabla ya tarehe 17. Kwa hiyo maana yake tunapotoka leo tunatakiwa tukaendeshe kampeni isiyokuwa ya kawaida kwa wananchi watambue ile zoezi. Yeyote ambaye hayupo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura hataruhusiwa kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Na hasa kwetu sisi wana CCM, kata ya Wazo mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, kwenye daftari la kudumu la wapiga kura tulikuwa na wapiga kura 60,000. Makadirio ni kwamba ndani ya miaka 5 zoezi litakapofanyika kuanzia tarehe 17, kata ya Wazo isiwe na wapiga kura wanaopungua 80,000 mpaka 90,000. Ndio projection iliyopo. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuonekane tumefanya kazi, kwa sababu hii ndio kata ambayo watu wengi wanahamia kuliko kata yoyote. Hii ndio kata ambayo ina wananchi wengi kuliko kata yoyote. Kwa hiyo wanaamini watu wa takwimu kwamba kwa mwaka 2020 mpaka 2025, miaka 5, kuna ongezeko la wapiga kura takriban 20,000 mpaka 30,000 ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo lazima tunashirikiane kuhakikisha kwamba tunatoa hiyo elimu. Zoezi la uandikishaji litafanyika kwenye vituo maalum ambavyo vimeshaainishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kata ya Wazo tuna vituo 41 vya uandikishaji na maboresho ya daftari la wapiga kura. Na vituo hivi itakapofika mwezi wa 10 ndivyo vitakavyobadilika kuwa vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wajue vituo vilivyopo jirani na maeneo yao. Na nimetoa kopi za kutosha. Ni imani yangu ya kwamba kila shina litapata nakala moja ya vituo. Kila shina mtakuwa na nakala. Vituo hivi vimeainishwa kwa mtaa. Kuna jina la mtaa na idadi ya vituo. Kwa hiyo kama wewe unatoka Salasala, kuna kituo kinaitwa IPTL. Kwa hiyo wale wananchi walio jirani na hicho kituo cha IPTL wanatakiwa waende pale. Na nitaomba mabalozi kushirikiana wenye vitu wa mtaa. Nitatoa maelekezo kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Mtembelee na muonyeshe hivi vituo vyote ndani ya mitaa yenu muweze kuvifahamu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Janet, naomba mchukue hizo karatasi wakati naendelea kuongea, mtaendelea kuwapa wajumbe kila shina na kwa idadi inayoiona ndani kila mmoja anaweza kaondoka na nakala yake kabisa. Hatufiki 200, tunafika 200 kweli? Kama hatufiki 200 kila mmoja anaweza kaondoka na nakala yake. Mwisho wa mada yangu tutakuwa na maswali. Kwa hiyo nitakwenda haraka, kuna maswali mtauliza. Kwa hiyo kama kuna maswali yaweke. Zoezi la kuandikisha na kuboresha daftari litaanza tarehe 17 mpaka tarehe 23 kwa Dar es Salaam. Saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Zoezi hili litasimamiwa na sheria za uchaguzi pamoja na kanuni ambazo ndio tutapita kuzielezea. Tunazo kanuni za kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2024. Tunaposema kuboresha daftari la wapiga kura inahusisha mambo manne. Moja ni kuandikisha wapiga kura wapya wenye sifa. Hili zoezi likahusisha kuandikisha wapiga kura wapya wenye sifa. Na hapa naomba kufafanua. Wapiga kura wapya ni watu watakaohusika. Daftari hili la kudumu limeanza rasmi 2015.
likaboreshwa 2020 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2020. Linaboreshwa tena mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Kuna watu 2015 walikuwa hawajatimiza umri wa miaka 18, maana yake hawakuandikishwa. Ilipofika 2020, kuna watu walikuwa pia hawajatimiza umri wa miaka 18, kwa hiyo hawakuandikishwa. Leo hii 2025, kuna vijana watu 2020 walikuwa na miaka 15, walikuwa na miaka 14, wengine walikuwa na miaka 13, wengine walikuwa na miaka 16, wengine walikuwa na miaka 17. Leo hii wametimiza umri wa kupiga kura wa miaka 18. Kwa hiyo hawa wataandikishwa wote. Waliotimiza umri wa miaka 18 wote wataandikishwa. Maana yake wanapata sifa. Na huko mbele nitaelezea na sifa zingine. Lakini la pili, kuna wale watu ambao 2015 alikuwa na umri wa miaka 18 lakini hakuandikishwa. 2020 pia kwa sababu ya hakika zake hakuandikishwa. Kwa hiyo pia ni ruksa mtu huyo kuweza kuandikishwa. Hao ndio wapiga kura wapya wenye sifa. La pili, ufanyaji wa marekebisho ya taarifa za wapiga kura. Kwenye hili zoezi, wale waandikishaji watafanya marekebisho ya taarifa za wapiga kura. Kwa mfano, kuna watu kwa hii miaka 5 ana kadi ile ya kupiga kura, lakini amebadili jina. Hao taarifa zao zitarekebishwa na watapewa vitambulisho vipya vyenye majina yao ya sasa wanayotumia. Kuna watu waliandikishwa 2020, 2015, lakini majina yao yalikoshewa na hawakurekebisha. Daftari hili kwa Wambui watarekebisha majina yako ili yasome sawa sawa. Kazi ya tatu watakayofanya pale kituoni ni kuhamisha taarifa za wapiga kura. Na hapa naomba unielewe wajumbe. Wanazihamisha vipi? Kuna mtu mwaka 2020 alikuwa anaishi Kigogo. Kwa hiyo alijiandikishia Kigogo. Leo hii tunavyoongea amehamia mtaa wa Wazo. Pamoja na kwamba ana kadi ya kupiga kura, hawezi kumchagua diwani, hawezi kumchagua mbunge. Ataruhusiwa kumchagua mheshimiwa rais kwa sababu ni rais wa nchi nzima. Ili mtu huyo aweze kupiga kura kumchagua mbunge na diwani, lazima taarifa zake zihamishwe kutoka Kigogo zisome kwenye kituo kilichopo ndani ya kata ya Wazo. Hilo zoezi litafanyika. Ndani ya miaka 5 kuna watu wengi wamehama kwenye vituo vyao. Kuna mtu mwingine 2020 alikuwa anaishi Salasala. Leo hii amehamia Nyakasangwe. Hawezi kwenda kupiga Salasala. Itabidi ahamishe taarifa zake zikasome Nyakasangwe. Hao nao watahusika kwenye hili zoezi ili majina yao yasome karibu na kituo mahali anapoishi. Jambo la 4 litakalofanyika ni utoaji wa kadi mpya kwa wapiga kura. Wale watakaorekebishwa taarifa zao watapewa kadi mpya. Wale watakaoandikishwa upya watapewa kadi mpya. Na wengine. La 5 utakuwa ni ufutaji wa majina ya watu waliopoteza sifa kwenye daftari. Wako watu wengine wamepoteza sifa, nitaeleza huko mbele. Kuna mtu alikuwa raia wa Tanzania 2020 ameamua kuwa raia wa Marekani, hao wataondolewa. Kuna mtu alikuwa hai 2020 na tulikuwa tunampenda sana, leo hii tunavyoongea ameshatangulia mbele za haki, hao wataondolewa. Na mueleze wananchi wale ambao ndugu zao wamefariki na wamebaki na vile vitambulisho vya wapiga kura vya ndugu zao marehemu, zoezi litakapoanza mnatakiwa kuwasilisha vile vitambulisho vya kupiga kura kwa wale wasimamizi kwenye vituo ili warekebishe na kufuta yale majina ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Naombeni muwape elimu hiyo wananchi wetu. Mawakala wa uandikishaji. Wakati wa zoezi la kuandikisha, kila chama cha siasa kitateua wakala mmoja kwenye kila kituo. Hii ni kazi ya katibu na kamati ya siasa kwa maelekezo ya katibu wa wilaya wataifanya wao. Lazima waanze kuandaliwa mawakala katika kila kituo. Kata ya Wazo tuna vituo 41, lazima wawe mawakala 41
kwenye kila kituo watakaoshuhudia zoezi la uandikishaji. Kuingia kwenye kituo cha uandikishaji. Wakati zoezi la kuandikisha linaendelea, naomba hapa tuelewane. Sio kila mmoja ataruhusiwa kuingia kwenye kile kituo. Hata mimi mwenyewe kama diwani siruhusiwi. Wafuatao ndio watakaoruhusiwa kuingia. Usije kaenda pale kwa sababu ni mwenyekiti wa shina. Kazi yako mimi na wewe ni kuhamasisha wananchi waende, lakini si kwenda kuingia kazi za tume pale kwenye kituo. Ukionekana wanakukamata kama haujakatwa na sheria. Wanaoruhusiwa kuonekana kwenye kituo cha kuandikisha, moja ni mwandishi msaidizi, mwendeshaji wa vifaa vya biometric, mpiga kura au mtu anayeomba kuandikishwa, wakala wa uandikishaji, maana yake na vyama vya siasa kwa watewa, afisa mwandikishaji, afisa mwandikishaji msaidizi, mratibu wa uandikishaji wa mkoa, mjumbe wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, afisa wa tume, afisa wa taasisi nyingine ya serikali iliyoidhinishwa na tume, na afisa anayeshughulikia uchaguzi, mwangalizi aliyeidhinishwa na tume au mtu mwingine yeyote aliyeidhinishwa na tume. Kwa hiyo kama uko kwenye hiyo orodha, usionekane kwenye kile kituo. Kazi yetu kuhamasisha wenye sifa waende kujiandikisha. Sifa za kujiandikisha zifuatazo, usijue. Mtu atakuwa na sifa ya kuandikishwa iwapo moja ni raia wa Tanzania, na hapa ni muhimu sana. Ili waweze kukuandikisha lazima wajiridhishe kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo muwaombe wananchi watakapokwenda kwenye vituo vya kujiandikisha, kama ana kadi ya taifa ya uraia ile ya NIDA aende nayo, kama ana cheti cha kuzaliwa aende nacho, kama ana leseni ya udereva, kwa sababu watataka kujua uraia wake kwamba ni raia wa Tanzania. Au ametimiza umri wa miaka 18 au ambaye mwezi wa 10 atakuwa ametimiza umri wa miaka 18. Naomba hapa tuelewane. Kuna watu mwezi wa 3 labda wao wamezaliwa wanatimiza umri wa miaka 18 mwezi wa 8. Kuna wengine wanatimiza umri wa miaka 18 tarehe 1 mwezi wa 10. Kuna mtu anatimiza umri wa miaka 18 mwezi wa 9. Kwa hiyo hivi tunaongea umri wa miaka 17. Sasa kwa mujibu wa sheria, hao ambao mahesabu yakifanyika itakapofika mwezi wa 10 wakati wa uchaguzi watakuwa wametimiza umri wa miaka 18, wataruhusiwa kuhusika na ile zoezi la kujiandikisha. Mtu yoyote ambaye aliondolewa sifa za kuandikishwa kwa mujibu wa sheria atatimiza umri wa miaka 18 kabla au kufika wakati wa uchaguzi, ni mkazi wa kawaida wa jimbo au kata ambayo anaomba kuandikishwa. Kwa hiyo lazima awe mkazi wa ile eneo, sio mtu anaishi Magomeni lakini kwa sababu ameajiriwa kiwanda cha Twiga, huyo sio mkazi. Anatakiwa ajiandikishe mahali ambapo ni mkazi wa eneo analoishi kwenye kata yake. Awe ni mtu mwenye akili timamu, asiwe mgonjwa wa akili. Awe ni mtu ambaye hajakuwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au kutumikia kifungo cha kosa ambalo adhabu yake ni zaidi ya miezi 6. Hawa wataruhusiwa kuandikishwa. Na ndio maana mwaka huu wafungwa na maabusu watapiga kura. Baada ya kujiandikisha, kila mtu atapewa kadi ya kupiga kura. Itakuwa na taarifa zote, majina, mwaka wake wa kuzaliwa, na hii naomba msaidie kuambia wananchi anapokwenda kuboresha daftari kwenye daftari hili ajue tarehe yake ya kuzaliwa. Moja ya swali la muhimu atakalomuuliza ni tarehe ya kuzaliwa, na kwenye ile kadi atakayopewa ya kielektroniki ya kibiometri itakuwa na tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni muhimu wananchi wajue tarehe zao za kuzaliwa. Ile mambo mtu anakwenda anasema nilizaliwa wakati ule wa kiangazi, nilizaliwa wakati ule vijiji vya ulemavu vinaanzishwa, wanataka tarehe ya kuzaliwa. Ili nimesema watafanya marekebisho ya taarifa za mpiga kura. Sasa hapa hili zoezi kuna watu ambao huko mbele nimesema kuhamisha taarifa, nimeshalisema kwamba hili zoezi pia litahusu kuhamisha taarifa, ni zoezi nimeshalisema wale ambao wamehama maeneo yao. Sasa hapa niseme kitu kimoja. Kuna watu ambao 2020 mliandikishwa kwenye daftari. Ile kadi yako ya kupiga kura haijapotea, haijafutika, haijaharibika,
na bado unaishi kwenye eneo lile lile ambalo ulipiga kura 2020, watu wa namna hii hawatahusika na hili zoezi. Wao wataendelea kutumia vitambulisho vyao kama kawaida, ila cha kuzingatia viwe vile vitambulisho vilivyotoka 2015 na 2020. Daftari la kudumu la wapiga kura limeanza 2015. Kuna watu wana vitambulisho vya 2010 vile havitumiki, vile unatakiwa urudishe uandikishe upya upewe kitambulisho ambacho ni cha tume huru ya uchaguzi ambacho kinaendana na daftari la kudumu la wapiga kura. Kadi zitakazobadilishwa, kuna watu wamepoteza kadi, hao wataruhusiwa na kuandikishwa na kupewa kadi nyingine. Kuna mtu mwingine ana tabia kuweka kadi yake nyuma, amekaa nyuma ya mfuko wa nyuma, kadi imekatika katikati, kadi ya namna hiyo itatumika. Peleka hiyo kadi warekebishwe, kupe kadi nyingine, waambieni na wananchi. Kuna watu wengine ile kadi kwa bahati mbaya labda ilitumbukia kwenye maji, maandishi yamefutika, jina halisomeki, hakuna chochote kinachosomeka. Waambieni wananchi wamishe hizo kadi, wapewe kadi zingine, na wale wote ambao kadi zao hawazioni zimepotea, wakifika pale kuna fomu au watapewa na wale waandikishaji ili waweze kuandikishwa na kupewa kadi mpya za daftari la kudumu la wapiga kura. Baada ya zoezi la kuandikisha kukamilika, litaandaliwa linaitwa daftari la awali. Wakishamaliza hilo zoezi, litaandaliwa daftari la awali. Daftari hilo litakuja kubandikwa kwenye vituo vilivyotumika zoezi la kuandikisha, ili kila mwananchi akakague, angalie jina lake, kama tulivyofanya wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Utakwenda utaangalia jina lako, ukiona jina lako limekosewa, kuna fomu ya kujaza ili warekebishe. Wakimaliza hilo zoezi la hayo marekebisho, ndipo litakapotoka daftari la kudumu la wapiga kura, ambalo nakala yake vitakabidhiwa vyama vyote vya siasa ili kujua idadi ya wapiga kura walionao kwenye kata zao, kwenye majimbo yao, kwenye wilaya zao na kwenye mikoa yao. Swala la watu waliofariki limetolewa maelekezo. Wale wote ambao wamefariki, ambao ndugu zao wamebaki na hizo kadi, waelezeni waziwasilishe hizo kadi zoezi litakapoanza tarehe 17, ili waweze kufanya marekebisho ya wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki.